Amen. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Kwa majina yangu ni Reverend Bernard. Ni Reverend Ben, nimeokoka. Zaidi ya yote nampenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa. Nimeona ni vyema nichukue dakika chache sana, kama dakika 2-3, nikuletee neno la Mungu, na itakuwa mzuri na itakuwa ya baraka sana. Bwana Yesu atukuzwe. Asubuhi ya leo kuna jambo nataka tuongee katika ndani ya maandiko. Leo nataka tunikuguzie maandiko katika ndani ya Wafalme wa kwanza 14, na ni habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anatamani kuwa mfalme, na nĩeriragĩria mũno gũkorwo mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri ũmwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa endaga gũtuĩka mũthamaki, hena maũndũ merĩ matatũ mathirĩrĩire na mbere. Kana hĩndĩ ĩrĩa endaga gũtuĩka mũthamaki ũcio rĩ, hena maũndũ abangire na magĩbanga na mũtumia wake. Na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna ũndũ ndĩrenda gũka gũkũrehera kiugo gĩkĩ, atĩ ngwĩre maũndũ marĩa maku mothe mahithanĩtio, kana maũndũ maku marĩa mothe thũ ciaku ciĩhithanĩtie, Ngai witũ nĩakũmuomborania, na Ngai witũ nĩagũkũrehera ũtheri-inĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtũraga na gũtirĩ ũndũ ũtũraga wĩ thiri-inĩ. Marĩa mothe matũraga thiri-inĩ Ngai witũ nĩaimbũraga, na marĩa mothe matũraga thiri-inĩ Ngai witũ nĩaimbũranagia. Bwana Yesu asifiwe. Koguo we ũrenda kana we ũranjĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo gĩakwa kĩraima thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 14 kamũhari, na ndĩrenda twambĩrĩrie o hau kamũhari ka mbere, na nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ: siku zile akaanguka Abia mwana wa Yeroboamu. Yeroboamu akamwambia mkewe, ondoka tafadhali, ujibadilishe, usikujue kuwa mke Yeroboamu ungeenda Silo. Tazama, yuko huko Eliya nabii, aliyeniambia mimi ya kwamba nitakuwa mfalme juu ya watu hawa. Toa mkononi mkate 10 na keki na mtungi wa asali, ukamwendee, naye atakuambia kijana atakuwa aje. Akafanya hivyo mkewe Yeroboamu. Akaondoka akaenda Silo, akaja nyumbani kwa basi Abia hakuweza kuona kwa kuwa macho yake yamepofuka kwa sababu ya uzee wake. Bwana akamwambia Abia, angalia, mkewe Yeroboamu anakuja akueleze mambo ya mkewe, akuuliza mambo ya mwanawe, kwa maana hawezi hii na hii, mwambie, kwani itakuwa akiingia atajifanya kuwa mwanamke mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata nifikishe hapo. Tumesoma mpaka mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba ule mwanamke aliambiwa na mume wake ya kwamba kwa sababu kulikuwa na Eliya ambaye alikuwa nabii wa Mungu, na wakati ambapo alikuwa nabii wa Mungu, kuna jambo moja alikuwa nayo. Hakuna jambo huwa nimeanza nikikwambia ya kwamba hakuna jambo uishi katika siri, kana gutiri undu utoraga wethiri-ini. Wakati ambapo mambo yamekuwa katika siri, jua ya kwamba kuna wakati mmoja mambo yaliyo katika siri ukuja na kufichuka, ama kuja na kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwanamke alijificha, na akasema, mumewe akamwambia, nenda ukajibadilishe, basi nabii asikujue. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi asubuhi ya leo, na kama vile maandiko ambavyo imesema ya kwamba ambapo wakati alipokuja na akajibadilisha, bali sauti ya Mungu ilimnenea nabii wake, atakana kwamba ule mzee
alikuwa mzee na macho yake, maandiko imesema ya kwamba hakuwa na uwezo hata wa kuona. Sasa maandiko ya Mungu inasema ya kwamba wakati alikuja na sauti ya Mungu ikamnenea, ikamwambia ya kwamba yule mwanamke wa Yeroboamu anakuja na kujigeuza na kuwa mwanamke mwingine. Ukiendelea na masaa yako na ukiendelea, utasikia wakati ambapo alifika katika ile lango, nabii wa Mungu alimwambia ya kwamba ninajua ni wewe mke wa Yeroboamu, sasa basi ingia kwa sababu usajigeuza. Sina mimi wakati na asubuhi ya leo nikwambie, haijalishi watu wamejibadilisha mara ngapi, haijalishi mambo yako yanabadilishwa na watu mara ngapi, lakini asubuhi ya leo Mungu anaenda kukufungua macho ingine. Macho yako ya mwili yanaweza kosa kuona, macho yako ya mwili yanaweza kosa kutabua, macho yako ya mwili yanaweza kosa hata kujua ni nani, lakini kama vile Mungu aishivyo milele, Mungu anaenda kukuonekania, Mungu anaenda kufanya jambo lingine, Mungu anaenda kukupatia macho ingine katika ndani ya jina la Yesu Kristo. Ule mwanamke akaambiwa na nabii wa Mungu ya kwamba wewe umekuja na kujigeuza. Kwa nini wewe unajifanya mwanamke mwingine? Sasa maandiko ya Mungu pale chini inasema, nabii wa Mungu akamwambia umekuja kwa sababu ya kijana wako, na mimi leo nimekuambia ya kwamba anaenda kukufa. Sasa nabii wa Mungu akamwambia rudi nyumbani, na yatakayo kukuta utakutwa na mambo ya mtoto wako akiwa amekufa. Sasa ule mwanamke akaondoka na akaenda kuangalia mtoto wake. Wakati alifika akakuta mtoto wake amekufa. Jameni, na niko hapa niwaambie ya kwamba watazamaji wangu, ya kwamba vile ambavyo maadui wako wamekigeuza, vile mambo yako yote yanaenda kugeuzwa. Jehova anaenda kukupatia macho ingine. Mungu anaenda kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ninafikisha hapo mtazamaji wangu. Wacha Mungu akufungue macho ingine. Wacha neema ya Mungu ikufungue. Mahali ambapo umefungwa, Mungu anaenda kutenda. Gutiramakania wohetwo atia, gutiramakania ndo message atia, gutiramakania arataku kana ni mathiete mugaru nawe magatwika tho ciaku, gutiramakania andu anyu ni makugarurukite kiria ruwe utigeirio no maithori na kurira. Rucini rwa umuthi ndi haha ngwirio ati Ngai uria wonaga thiri-ini, ati Ngai uria wonaga hitho-ini, ati Ngai uria wonire mutumia ucio agarurite, muthuri ucio ndonaga na maitho make ni mahingikite, rucini rwa umuthi arokuhingura maitho. We wi wa kirathimo, we ndungirumika. Ona andu maruruka na makurume, we ndukurumika. Ngai arokuhingura maitho ma mwiri wa kiroho, wone maria methiri-ini na wone kurio mahithanitio. In Jesus name, mugie na muthenya mwega na mugie na kiumia gia kirathimo. In Jesus name, shalom.